Anaitwa Jovini Daudi. Kazi wa Kibaoni. Mimi ndo nilikuwa conductor hiyo gari. Tunatoka Ngaramtoni kwenda mjini, na hilo basi lilikuwa linapandisha kutoka mjini kuja Ngaramtoni. Likawa lime overtake. Ndo kakutana uso kwa uso na hiyo daladala. Sio mbaya, ni mkono tu ndo umekome. Kama umeshtuka sijui umevunjika sijajua, nasubiri x-ray hapo. Sijui labda wao nilokuwa nao hapa karibu ndo najua, wengine sijui. Aliza. Ndio na mimi nauliza, kila mmoja ananiambia yupo ICU sijui. Mimi naitwa Abdul Rashidi. Tulikuwa tunaelekea mjini. Ni yule dewa basi ndo aliovateki. Siti ya mbele ya nyuma ndo mimi ndo tulikuwa tumekaa. Ya mbele yake afu ya nyuma hapa hivi. Mimi ndo nilitokea dirishani, maana nilikuwa niko karibu na mlango hapa, nilitokea dirishani. Mimi taya ndo nimenani kuona, ameniambia niende Mount Meru. Haya. Wataniangalia taratibu. Kuna abiria ambaye wameumia sana. Sijui labda Mungu awasaidie wapone, ila sijajua, sidhani. Ilikuwa bado wanapumua ila damu zilikuwa zinawatoka nyingi. Sio mbaya, maumivu ndo nasikia pia, sana sana ni taya hapa. Asante. Ni makini tu, wepo tu. Mimi naitwa Restuta Thomas Mwacha. Ni kweli kwa ujumla bado ni changamoto kujua. Ni vile nimekuja kushtuka mimi niko huku, kwa hiyo vingine vya nyuma vyote siwezi kujua ilikuwaje. Wala siwezi kujua kwamba tumepata ajali nini na nini imetokea. Hapana. Nilikuwa natoka nadhani nyumbani kwenda mjini. Ndio tukagongana sasa. Uliona labda wakati gari linakuja? Kuona mimi nilikuwa nyuma, lakini tu nimeona kwamba tumegongwa, siwezi kujua tumegongwa na nini. Hapana. Ni mkubwa sana kwa kweli. Kwa sababu mimi sielewi chochote, ni vile nimekuja kukutana kwa hapa, kwa hiyo siwezi kujua huko nyuma kimetokea nini. Kama kitu kama hicho. Kwa sababu nimekuja nimejikuta niko huko, kwa hiyo sielewi chochote. Hapana. Sikuelewa tena chochote. Hapana. Umeumia sehemu gani? Sana ni ile bega hili. Ndio limeumia. Huko kwingine sina shida, wamesema bega zaidi, mkono huu. Hali yako sasa? Namshukuru Mungu kwa kweli, kama bado nipo jambo la heri. Aise, waache uzembe, wawe makini barabarani, kwa maana hiyo overtake nayo inamaliza watu tu. Wafuate sheria barabarani, ndo kama hivyo sasa. Wanaleta shida kwa abiria wake. Kuna mmoja tayari ameshafariki, lakini uko hai. Jambo la kumshukuru Mungu, kwa maana hata ukiniambia wale wenzangu ni yake na nani, siwakumbuki tena. Mimi kujikuta niko hai ni jambo la kumshukuru Mungu kwa kweli. Mimi naitwa Nicholas Sawa, katibu mwenezi wa CCM wilaya ya Arumeru. Niko hapa hospitalini, hospitali ya Seliani, kuja kuwaona watu waliopata ajali, majeruhi. Hii ajali mimi nimeshuhudia. Nilikuwa natoka mjini naenda Ngaramtoni, mitaa ya Kwaidi, na nyuma yangu kutokana gari kubwa, basi la Dar Express, nafikiri ilikuwa inaenda Nairobi. Na kuna haisi inashuka inaenda mjini, na hiyo haisi ilikuwa imeongozana na pikipiki. Sasa hii gari kubwa ni kama vile inataka kuni overtake, na mimi nikapunguza mwendo kidogo, nikaa naangalia kwenye side mirror. Ghafla nikaona ajali imetokea. Pale ndo nikashuka nikaangalia gari ya haisi imeumia sana. Na hapa nimefika hospitalini sasa kama mwenezi wa chama kuja kuangalia hao majeruhi imekuwaje, hali zao zikoje. Nimewaona walioumia sana walikuwa 11. Wakati wanafika hospitalini moja ishafariki, na hapa nimefika hospitalini moja pia amefariki, na 4 wameruhusiwa hawajaumia sana,
na hao wengine waliobaki, wengine 3 wako theater, wengine wanaendelea kuhudumiwa. Tuendelee kuwaombea kwa Mwenyezi Mungu, Mungu awasaidie, aokoe roho zao. Lakini natoa wito kwa madereva wote. Dereva, unavokuwa barabarani unatakiwa uendeshe gari lako na gari la mwenzako, kwa maana kuongeza umakini. Kwa sababu pale kujaribu kuangalia speed, kwanza pale ilikuwa 50. Lakini pia haisi inavoshuka na ile gari nyingine inavopanda, pengine speed ile haikuwa 50. Na haya magari makubwa pia mara nyingi wanapenda sana kutanua, ku overtake magari haya makubwa. Waone namna gani ya kuchukua hatua ya haraka, wasifanye hivyo tena. Lakini nimefurahishwa sana na traffic aliyoko pale, Somebody Yusuf jina lake. Huyu ndugu ilivyoona ajali imetokea na watu wameumia, damu zinamwagika, aliona ambulance ilikuwa inaelekea Ngaramtoni. Ile ambulance ina speed ndogo, alitumia nguvu yake kukimbia. Speed ile sijawahi kuona askari kikimbia namna ile. Akaizuia ile ambulance ili kusudi irudi wachukue wale waliopata ajali. Lakini akafanikiwa. Hata hawa ambao wataokolewa hapa hospitalini, juhudi zake mimi naitambua binafsi. Nilifurahia sana ule moyo wake wa kukimbia kwa speed kuhakikisha ili aokoe maisha ya Watanzania. Na hicho tunachotaka sisi pale, Watanzania wengine wajitokeza pale, wanawabeba ili maiti, hawaangalia hata kama kuna damu, hawajavaa gloves, wanawapakia kwenye gari ili kusudi kuokoa roho za hawa waliopata ajali. Pale tumejifunza dini kwamba kama nchi, kama Watanzania, tuendeleze ule umoja na mshikamano, kwa sababu sisi ni wandugu, sisi ni jamaa, ni watu wa moja. Baada ya kusema hayo, niendelee kutoa pole kwa walioumia, waliofiwa. Poleni sana familia. Lakini kama kuna namna serikali inaweza ikawasaidia kwa gharama za matibabu, wako Seliani hapa hospitali, sio hospitali ya serikali. Serikali kama kuna namna inaweza kuwasaidia hawa kwa ajili ya gharama, chama tungetoa wito serikali iweke mkono, kwa sababu hii ni ajali, hakuna aliyejiandaa. Kwa hiyo hayo ni maneno yangu, na Chama cha Mapinduzi tunatoa pole nyingi sana kwa wote. Kwa majina naitwa Allen Gurumwa, ni katibu wa afya wa hospitali hii ya Seliani. Leo kwenye majira ya saa 4:30 tulipokea majeruhi wa ajali ya barabarani, na majeruhi walioletwa hapo hospitalini walikuwa ni 10, na wengi walikuwa na majeraha madogo madogo, na wengi waliweza kupata huduma na baadhi yao waliweza kuondoka. Lakini majeruhi 3 hali zao zilikuwa ni mbaya. Kwa mmoja alipelekwa ICU, na 2 ambao mpaka sasa hivi pia hatuweza kufahamu majina yao waliingizwa moja kwa moja kwenye chumba cha upasuaji, na hadi sasa hivi bado pia hatujapata watu wao wa karibu waliofika ili kuweza kutoa utambulisho wao. Na pia tulipokea mwili mmoja wa mtu aliyefariki pale kwenye ajali, na mwili huo umehifadhiwa katika chumba chetu cha kuhifadhia miili ya waliofariki, na majeruhi wengine wanaendelea bado na kupatiwa matibabu hapa hospitalini. Tunashukuru pia ushirikiano tuliopata kutoka jeshi la polisi, wenzetu wa kutoka USA na kituo hiki cha kwetu cha Ngaramtoni waliweza kufika kwa wakati, na waliweza kuruhusu na kwamba wa majeruhi waendelee kupewa huduma, alafu form zile za kutoka polisi zitafika. Kwa kweli jeshi la polisi wameonyesha ushirikiano mzuri na umeturahisishia hata sisi kuweza kuwahudumia au waliopata matatizo katika ajali hiyo. Baadhi walikuwa wameumia kwenye maeneo ya miguu, wengine maeneo ya kichwa kutokana na nature ya chombo kile cha usafiri walichokuwa wanasafiria. Kati ya majeruhi 10 walioletwa hapa, 5 ni jinsia ya kike na 5 pia ni jinsia ya kiume, na hao ambao hali zao ni sio nzuri ambao wamepelekwa kwenye chumba cha upasuaji, wote 2 ni wanawake, na yule aliyekuwa ICU ni mwanaume.